Nimefanya kazi ya social bites miaka miwili na nusu. Na hii product ya Milk Pop hapa Mombasa nikichukua na uzia Likoni. Kabla nijiunge na hii social bites ilikuwa nafanya kazi ya hardware huko ofisi ya Jara. Na chenye ambacho nilipendea hii kazi, yani pesa yake waipata kwa siku, upati kwa mwezi. Ile kazi yangu kitambo ilikuwa pesa yake yani waipata kwa mwezi, mahitaji madogo madogo ilikuwa yani uwezi fanya. Na sasa hii, hii kazi ya social bites pesa yake naipata kwa siku, kwa maana yani mahitaji madogo madogo makubwa pia naweza fanya. Kila Ijumaa asubuhi ilikuwa tunazungumzia mambo na usafi wangu, usafi wa Bushcat, na pia vile ambavyo yani utaongelesha customers kule nje, yani na pia vile ambavyo yani utenda uzia maeneo mbalimbali huko. Haya mazungumzo ya kile Ijumaa asubuhi hapa social bites yamenisaidia, kwa maana kitambo ilikuwa sijui mambo na usafi, na pia sasa hii nashukuru nimeimprove. Hata nini nikienda kule mitaani customers wangu yani wananipromote kwa maana ni msafi. Na pia nini, mitaa mingi sana ilikuwa sijui, sasa hii kila mtaa nikienda najua huu ni mtaa gani, ule ni mtaa gani. Na sasa hii kitambo ilikuwa yani nauza piece 70, sasa hii nauza piece 100, 150, 200 na kupanda.